kutofaulu. Sawa. Sawa. Asanteni sana. Ni koncha tasi ezi karanda. Ore hai. Kibira hey. Kibira hey. Walisema tuwezi fika, si tumefika. Walisema tuwezi fika, si tumefika. Walisema baba hawezi toka kwa nyumba, si ametoka. Sisi tunasema baba akisema kesho tuende, si tutaenda. Na tunasema bei ya unga ishuke chini, ishuke. Isiposhuka wale washuke chini, si washuke. Kibira hey. Tunasema baba hapa ni baraks yako. Na ukikuja ujue vijana wako wote hapa wako gangare. Na sisi tuko nyuma yako. Ukali unakanyaga ndio tunakanyaga. Asante sana. Palekia Martha Kibera Saudi. Hello. Kibera oye. Leo ni leo, msemayo kesho ni? Sasa tuambie hawa, sisi hatubanduki, sisi hatutarudi nyuma. Na wakimgusa baba, zote tutatokelezea. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Na lazima Sakayo aende kwao Sugoi. Hiyo ni kweli au si kweli? Ruto must go. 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 Pelekea Sifuna, pelekea Sifuna pale. Aya Nairobi oye. Nairobi oye. Mimi kwanza nataka kuwashukuru watu wa Nairobi kwa kuonesha kwamba hakuna kitu chochote tunaogopa. Dawa ya hii maandamano bwana Ruto asikie. Polisi hawataweza. Risasi hazitaweza. Dawa ya maandamano ni unga ifanye nini? Unga ifanye nini? Leo baba, tumeona wale watu ambao wanaingilia mali za watu na wale ambao wanafanya maandamano ya amani. Sisi tumefanya maandamano ya amani, wao wameenda kushambulia shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.